Mwambie nguu nimesha. Shaken down. Pressed down. Shaken together. Shaken together. Shake now. Shaken together. Learning over. Can you do an exercise? Through action. Kama mtu ambaye ajui kuongea. Answer. One, two, go. No, don't talk. Don't talk. It is one, two, go. Tupigieni Bwana Yesu makofi. That is your portion this day in the name of Jesus Christ. It is your portion in your family. It is your portion in your life. It is your portion to your children. It is your portion in everything you do. In the name of the Lord Jesus Christ. Amen. Deputy President, I want to talk about giving on this altar. When I started the ministry, I came here as a circuit minister. I was lifted again from this altar as a superintendent minister. When the new time came, I was lifted as a bishop to lead many, many circuits, over 23, now 24 circuits, over 70,000 members. This altar is blessed. Amen. I ran missions in Africa while I was here. I ran missions in Kenya, and now I'm leading as the chairman of missions in Africa. Well, I was here. I started when I was here. This altar is blessed. Let us realize. Ningependa tukumbuke deputy president wetu kwa haya madhabahu. Tuombe maombi ya moto. Maombi yatatembea na yeye. Maombi yatafungua njia. Maombi yatampea maono ya Kenya yote. Maombi yatamuinua katika level nyingine ya kufanya kazi ya Mungu. With all humility, deputy presidents, come just here and the church will say amen. Let us lift our hands. Speak a word of prayer. Sili ya maombi haya ni wewe wajua. Sili ya maombi haya ni wewe wajua. Sili, sili ya maombi haya ni wewe wajua. Sili ya maombi haya ni wewe wajua. Just take a moment. I remember our deputy president. He has a lot of responsibilities. Lift him to the Lord. Lift his responsibilities to the Lord. Lift his family to the Lord. Lift everything that he does in this country to the Lord. Mwinue mikononi mwa Bwana. Atujui Mungu atajibu maombi ya nani. Jibu maombi ya nani. Inua hayo maombi. Yainue mikononi mwa Bwana. Inua kwa imani katika jina la Yesu. Mwinue kwa imani. Anapotembea yote muinue katika mikononi mwa Bwana. Anaposhughulikia familia muinue mikononi mwa Bwana. Anaposhughulikia wengi ambao wanamngojea katika nchi ya Kenya, tunaomba Bwana akamneemeshe, Bwana akambariki, Bwana akamtundikia baraka katika jina la Yesu Kristo. Lord, we thank you. Lord, we honor your name. Lord, we exalt
exalt your holy name. Lord, you adore your name. On this altar you have lit